majina naitwa CPA Godvictor Limo, ni rais wa chama chenu cha Wahasibu Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwatakieni heri ya mwaka mpya, mwaka 2024. Naamini wote tumeanza mwaka huu tukiwa na nguvu na ari ya kuendeleza ujenzi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wahasibu, mtakumbuka tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2023, bodi yetu ya Wahasibu ilichapisha kanuni za sheria ya Wahasibu. Na baada ya kuchapisho lile la kanuni, tumekuwa tukipokea maoni mbalimbali kutoka Wahasibu kutoka kila kona ya nchi. Tumeshapokea takriban maoni kutoka Wahasibu 700 mpaka sasa hivi. Na tumeona ni vema basi tuandae fursa ya kuwakutanisha Wahasibu wote ili tuweze kuzijadili hizi kanuni na kuzichambua kwa kina, ili chama chenu kiweze kuandaa wasilisho kwenda kwa bodi yetu ya Wahasibu kwa ajili ya kuangaliwa na ikiwezekana kuweka marekebisho ambayo yamependekezwa na Wahasibu walio wengi. Chama chenu kimewaandalia kikao maalum kitakachofanyika tarehe 27 mwezi huu wa kwanza pale Mzumbe University campus ya Dar es Salaam. Tunaomba wote tufike kuanzia saa 2:30 asubuhi. Tunategemea kuwa na kikao mpaka kwenye mida ya saa 7. Kwa wale ambao mtashindwa kufika, tumeandaa link ambayo itatumwa kwenye magrupu yetu mbalimbali ili nanyi muweze kushiriki kikamilifu. Tunaomba wote mfike kwa pamoja ili basi tuweze kuendelea kuifanya taaluma yetu ya Wahasibu kupendeza na kuaminika na kufanya kazi pasipokuwa na vikwazo vya aina yoyote. Asanteni na watakie heri ya mwaka mpya na baraka za Mwenyezi Mungu.